Inuka na Equity Bank. The simple wooden sign at the entrance belies the commercial dream beyond the gate. Wambogo Apple Farm is among few apple orchards in the country. While the apple has become a popular fruit in the Kenyan market, it is still considered exotic to Kenya and highly prized as an imported luxury. Hundreds of apple trees, heavy with fruit, grow on close to 2 acres of land, while patches of seedbeds, promising with grafted seedlings, dot several parts of the same orchard. The farm is not just limited to apples. More than 5 different fruits are grown here for commercial purposes and research. Ilianza kitabo kama 1985, kuanzia kutengeneza hii apple. Nilitengeneza na ikafaulu, na nilipeleka ikatamanika sana. The apple farm is popular in the neighborhood, attracting a significant number of farmers, buyers, and orchard enthusiasts every day. Tamu ya hii tunda ni nzuri kuliko ya South Africa, ya Israel, ama dunia mzima. Kwa ajili nilitengeneza na ikafaulu, ikaja watu wakali wakaja, wakapima. Wambugu says each apple tree produces an average of 1,000 apples in the 2 seasons of harvest each year. With the trees now in full blossom, Wambugu's bumper harvest next season is almost certain. Wambugu says apples do well in a wide range of climates. He has grafted seedlings to produce apple varieties that are bought by farmers across the country. Mahali ya jua, pahali popote, nausia watu wa Kisumu, nausia watu wa Joro, nausia watu wa Erobagoni, nausia watu wa Gong Hill, nausia wa Kaba, na Wakapada, hata kukiwa kafu, inafaulu kila mahali. Wambugu is a big supplier of apple seedlings. This nursery bed has 3,000 seedlings due for supply to different parts in the country. Today, Wambugu is receiving guests who are here for consultation on the best apple farming methods. For every shilling that Wambugu and his wife earns from the sale of seedlings or the fruits, Wambugu ensures that he saves some of the income for future investment. Nikiusa matuda yangu hata miti, nikiusa tuko karibu na agency ya Equity. Iko karibu na sisi na watu wanatamani sana kwenda huko kuliko kwenda bali. Hii matuda imeunua maisha yetu sana, hata tunashukuru Mungu imetusaidia kusomesha hawa watoto. Ta mashamba tumenunua huko Keni na tunaendelea hata na kupanda, dio wakati ya mafuno tunapata mafuno mingi. The couple says apple fruit farming has a huge potential and encourages farmers to take up the fruit business regardless of the size of their farms. Mtu akiwa na shamba hata kama ni kidogo, kama ika moja nusu hivi, apate matuda hata kama ni 50, 20 hivi, na itamsaidia juu, market iko juu. Wambugu has not only benefited from his knowledge of fruit grafting, but is also a valued resource for many farmers who are keen to explore non-traditional farming opportunities. Sasa tunaendelea kukuza. Watu mimi nataka wakuze hata kama mimi, ili tupeleke ngambo. Kwa ajili ngambo wanataka mingi, hata nchi yetu inataka mingi. Inuka na Equity Bank.